Habari za muda huu ndugu zanguni, saizi naomba tuangalie namna ya kuweka au kuandaa PowerPoint presentation. Hii tutaendelea na mada ambayo tulikuwa tuliacha kidogo kwa muda mrefu, ambayo ni Microsoft Word Office. Baada ya kumaliza introduction to Microsoft Word Office, namna ya kutype, kufanya nini, leo tunaingia PowerPoint presentation. Kama kawaida utaingia kwenye install Microsoft Office Word Office ambayo ni Microsoft Office 2007, 2010, 2013, 2016 na kadhalika. Baada ya kufanya installation ya kwangu mimi nimesha install hapa, ambayo nikiandika tu PowerPoint kwenye setup moja inakuwa na program nyingi. Kwa hiyo mimi naandika kwa kama setup hii hapa kuna program nyingi hapa. Nikiangalia hapa open file location, naona kuna program nyingi. Kuna Microsoft Office Access, kuna Microsoft Office Excel, kuna Microsoft Office Globe, kuna Microsoft Office Infopass, kuna Microsoft Office OneNote, kuna Microsoft Outlook, kuna Office PowerPoint, kuna Office Publisher, kuna Microsoft Word, ambayo hii inatumika na watu wengi. Kwa hiyo baada ya kujifunza hii tutaingia hii hapa Microsoft Office PowerPoint, ndio ambayo tutaingia leo. Nafungua PowerPoint yangu kama kawaida na search hapa ambayo ni PowerPoint. Nikiamua naiweka shortcut, lakini kwa sababu hapa sitaki kujaza icon nyingi hapa, nitaiopen kwa double click upande wa left. Double click upande wa left hivi, kama unatumia mouse au kama unatumia nani yako hiyo, kwenye upande wa touchpad zako hapa. Baada ya kufika hapa, imeshafunguka hii. Kwa hiyo Microsoft Office imeshafunguka tayari. Ya kwanza tumeshapata hapa, ziko za aina nyingi. Microsoft Office ziko za aina nyingi. Kuna hii hapa ya slide na kuna outline. Baada hii hapa kuweka Microsoft Office, kuweka hapa, inakachofanya hii ni upande wa kusema add title. Nadhani unaona click to add title. Unaweza kuweka add title ili kusema, naweza nikasema PowerPoint presentation. Hii tayari ni nani yangu. Alafu hapo naweza nikaadi introduction, au naweza nikaandika an introduction to PowerPoint. An introduction to PowerPoint. Hii hapa an introduction to PowerPoint. Hii ni slide 1, hii ni ya kwanza. Kwa unapotaka kuadi nyingine ya pili, nitakuja hapa ambayo ni new slide. Slide ya kwanza tayari nimeshaiweka hii hapa. Hii inakuja ni new slide sasa hapa. Na click new slide, ambayo ya kwanza ni hii, ya pili ni hii hapa. Hii ya pili nitaandika hapa. Kwa hiyo baada ya kuandika hapa nitaandika labda continue. Nitaandika labda hivi continue, afu nitaadi hapa. Nitakapoadi hapa sasa nitaandika maelezo yangu. PowerPoint presentation, jambo la kwanza, yenyewe inahitaji sentensi ziwe mwisho ni 8, 6 na 8, au nyingine ukitaka kuadi moja kwa moja zote, kuna mfumo wake maalum wa kuadi moja kwa moja. Kwa hiyo hapa utaanza kuadi labda PowerPoint presentation, utaandika ya kwanza how to open PowerPoint. Unakuja point ya pili unaandika unapotaka wewe unachokijua. Si lazima uandike maelezo ambayo ya kwangu mimi hapa. How to open PowerPoint. Labda ya pili unaweza kaandika how to save. Ya tatu unaweza kaandika labda how to create post or to create maybe document. How to create document ambayo ni docs. Unaweza tayari hapo kwa tayari umeshafanyaje, umesha nani. Kwa hiyo hii hapo PowerPoint presentation, unakuja hapa, hii hapa una
hadi hizi hapa hizi. Kwa hiyo slide ya kwanza ni hii hapa, slide ya pili ni hii hapa, na nikitaka niendelee na slide ya tatu naendelea nayo. Kusave una kama kawaida ni Control S. Control S. Hii ni save. Una save hapa. Kwa baada ya kusave hapa Control S, labda maybe tayari umeshaweka, unaangalia faili ya kwenda kuna nini, nataka ni hii PowerPoint niweke katika faili hili hapa kwenye nani ya desktop wenyewe. Hapa nimeandika PowerPoint presentation, labda naandika demo. Naandika PowerPoint presentation demo. Baada ya hapo na save. Hapa nakuwa nimesha save PowerPoint presentation demo. Hii ya kwanza hii. Kwa baada ya hapo umeshajua namna kuifungua PowerPoint, namna kunani. Kwa tumeshaelewa hapa introduction. Asanteni kwa kunisikiliza, tuendelee na tutorial ya pili ambayo labda inaweza ikafuata. Asanteni sana.